wanakula zaidi, hawa produce, tunawasomesha wako shuleni. Na wanao produce katika nchi ni wachache sana kuliko wanaokula. Ukijumlisha na wazee, tuna mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa utaratibu wa budget tulionao hapa, there is no way kama tunaweza tukafanya maendeleo. It will take ages kubadilisha taifa hili. Kama tunaendelea na ngonjera zao na hii, na kuruhusu akili ndogo itawale akili kubwa. Watu wenye akili kubwa wanaweka akili zao mfukoni kwa sababu ya ushabiki wa kivyama, badala ya kukaa tukadiscuss tukatoa matatizo yetu hapa. Sasa kama wanao consume ni wengi na wanao produce ni wachache, maana yake nini? Tutaendelea kuomba hela nje na kukopa hela nje ili tuwalishe, kwa sababu ni wajibu wa serikali kusomesha watoto, ni wajibu wa serikali kuhakikisha watoto wanavaa, amini wa taifa kuhakikisha watoto wanavaa, wanasoma shule nzuri, lakini mpango mzima wa uchumi uko kimya, hauzungumzi. Hapa watu wasome, watu ambao tuko 350 taifa limetuamini tukae hapa, tunatakiwa tujihoji. Ndio maana nimesema problems cannot be solved by the same level of thinking that created them. You guys, you're tired. Kwa sababu hamuwezi kutatua matatizo haya, mmetuweka kwenye mess nyinyi wenyewe. Ni lazima akili ya juu zaidi iweze kutatua. Ni principle hii, yani hauwezi kubadilisha. It's a principle. Yule ni mwana mahesabu. Na nikiunganisha, insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different results. And this is what we are doing. Tunafanya hayo hayo kila mwaka, budget ya namna hiyo hiyo. Ukienda kwenye elimu ni matatizo. Ukienda kwenye kilimo ni matatizo. Ukienda kwenye afya ni matatizo. Mwaka baada ya mwaka ni matatizo yale yale. Why can't we think a little bit more? Why can't we stretch our brain a little bit more? Kama taifa, nimeongea na watu wengine ambao ni maprofesa. Wanasema mara nyingi wakitoa ushauri wa kitaalamu, serikali hamsikilizi. Na inawezekana wanakaa watu wachache wanajifungia, alafu wanakuja wanatoa maamuzi kwa sababu wanajua mambo ni yale yale, business as usual. Ndugu zangu, where are we going? Where are we heading? Takwimu zinaonyesha tena, karibu 42% watoto wanaozaliwa wanadumaa. They cannot think properly. They cannot question, they cannot ask. Ubongo aliotupa Mungu ni lazima uwe stretched, uweze kuchambua. Tumeumbwa ili tutatue matatizo hapa duniani, sio tu create matatizo. Tulipokuja hapa bungeni tunatakiwa tu solve problems. Bunge hili niliomba liwe bunge la kimapinduzi. Tu change namna ya kufikiri, tu change namna ya kufanya vitu. Na wengine wanapata taabu hapa kwa sababu tumezoea bunge la chama kimoja. Tuna mfumo na traditional ya chama kimoja cha zamani. Ulimwengu umechange, alafu tumesimama mahali pamoja. Hatuendi na ulimwengu unavyokwenda. Lazima maendeleo duniani yamekuja kwa kuwa na mawazo tofauti yanayopingana. Badala ya kutuzomea, mtusikilize. This is, huu ndio wajibu wetu. Mimi kama opposition siwezi kusifia hapo. Mimi sijaenda kusifia na kukosoa, ufanye kazi yako vizuri na utimize wajibu wako. Sasa deni kama hili kila mwaka linaongezeka. Alafu tunakaa hapa tunasema serikali ya CCM itaendelea kutawala. So what? Ili iweje? Kwa sababu lengo la serikali kuwepo ni kutatua matatizo, tuhakikishe tuna improve maisha ya watu. Lakini watu kwa sababu wanalinda vyeo, na moja amesema mchungaji, au nitasema tu hata kama mtasema mtanitoa nje ya bunge, kama ukweli unakosewa au speak out. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya wachungaji vile vile. Na moja alishauri hapa tuombewe. Sioni hata theory ya uchumi inayosema kwamba kama unataka kutatua matatizo ya uchumi, tufanye maombi. Sina shangaa huyu mchumi amepata. Theologians, as a theologian. Hata Paulo anasema siefanya kazi ya siri, sio aombewe. Unamnyima chakula, yeye anasema watu waombewe. Mimi kama mchungaji tunaombea wazinzi wanaofumaniwa na wake za watu, ndio tunawaombea. Mimi kama mchungaji tunaombea wenye mapepo. Ni principle tuna apply. Una consumers wengi, producers wachache, maana yake you have to produce more. Tafuta njia za kuproduce zaidi. We don't pray this. You don't have to pray for this. Alafu tunakaa hapa tumezalisha taifa la watu waoga, wanafiki, wanajipendekeza pendekeza. Yuka mbunge mzima mpaka mimi sijaja hapa kwa sijapewa fedha. Wananchi wa Iringa wamenichagua, wananiamini na najua wananiunga mkono, wananisikiliza. Sasa sihitaji kujipendekeza kueleza ukweli. As a nation tuko kwenye matatizo. We have to address these problems. Sio tunakuja hapa tunaweka ngonjera maneno ya kanga alafu watu mnawapigia makofi. Ni wabu, tunalipeleka wapi taifa hili hapa? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, ninajisikia uchungu, naomba nishie hapa. Asante sana. Mheshimiwa